tarehe 17 na 18 ni siku ambayo inaingia kwenye headline pale katika uh, eneo la lebanon mara baada ya kulipuka kwa vifaa vya mawasiliano ambayo vinafahamika kama peja ambavyo ni vifaa kama ambavyo tunavitumia sisi yani ni design fulani ya, ya kifaa cha mawasiliano ambacho kina acti kama simu ambazo tunazitumia sisi sasa kuna milipuko ambayo imeibuka huku ambayo imesababisha vifo vya watu tisa na zaidi ya wengine elfu tatu kujeruhiwa kutokana na mlipuko huo sasa hii ilikuwa ni stori kubwa sana ambayo nimeona midia mbalimbali zinajadili na zinajadili katika muktadha wa kwamba israel imehusika moja kwa moja na uh, mashambulizi haya ya kimtandao ambapo wanakumbushia uh, zile kauli ambazo zilitolewa na waziri mkuu wa israel bwana benjamin netanyahu ambaye alizungumza akasema something big is going to happen na hakusema ni kitu gani ambacho kitatokea na baada ya hapo masaa machache sana ilitokea hiyo milipuko kwenye mitaa mbalimbali ya pale lebanon na shambulizi hili la kimtandao linatajwa kuratibiwa vyema kabisa na israel kwa ushirikiano wa marekani sasa tunayo taarifa kamili na pengine watu mweze kuelewa kwa undani zaidi mjue hizo peja ni nini na zilitengenezwa wapi zina uwezo gani kwa nini wao wazitumie hizo a kuliko kutumia simu za kawaida kawaidaaa kimsingi ni kwamba a, watu hawa watisa tis wamewawa na wengine zaidi ya elfu tatu kujeruhiwa baada ya milipuko ya vifaa vya kurushia taarifa maarufu kamapea Uh, kutoka katika maeneo mbalimbali ya pale lebanon miongoni mwa watu ambao wamejeruhiwa ni pamoja na balozi wa iran nchini lebanon anayeripotiwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejeruhiwa vibaya baada ya maelfu ya vifaa vya kutolea taarifa kulipuka kwa wakati mmoja kwote nchini lebanon watu tisa wameuawa tatu kujeruhiwa siku ya jumanne baada ya vifaa vyao vya kurushia taarifa kulipuka na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na vyombo mbalimbali vya habari tukiangalia kwenye picha za mnato pamoja na video kundi la wanamgambo la hzballah limedai kwamba mamia ya wanachama wake wameathiriwa na tukio hilo wakilaumu israel kwa milipuko hiyo hadi sasa serikali ya israel haijatoa tamko lolote kuhusiana na tukio hilo la kinyama ambalo limefanywa lakini video ambazo zimesambaa katika mtandao wa x man, twitter kwenye ukurasa wa mkurugenzi wa taasisi ya intelijensia ya israel mosad david balnia yeye ameonyesha akisherekea kwa furaha na bashasha jambo ambalo linathibitisha kwamba huenda israel imehusika moja kwa moja katika shambulizi hilo inaripotiwa kwamba watu wengi wameathiriwa zaidi katika vitongoji vya kusini mwa mji mkuu wa nchi hiyo beirut eneo ambalo linaonekana kuwa ngome ya hezbollah pamoja na maeneo ya mashariki na kusini mwa nchi hiyo zaidi ya watu28 walijeruhiwa kutokana na mlipuko huo ambao wamesababisha vifo vya watu tisa kama nilivyosema akiwemo mtu mmoja kwa mujibu wa kituo cha habari cha ai manal ikimnukuu waziri wa afya wa libanon anafahamika kama firos abiadi abiadi amethibitisha kwamba idadi ya watu ambao wamejeruhiwa kote nchini pamoja na, na wizara yake pia iliweka, iliweka pale katika hospitali hali ya tahadhari na kuwaagiza wawe tayari kuweza kushughulikia hali zozote za kidharura kwa wale ambao watafika katika eneo hilo lakini pia wataalamu wote wa afya wameambiwa waende katika maeneo yao ya kazi kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa balozi wa iran jijini beirut Lebanon mutaba aman anaripotiwa kujeruhiwa katika mlipuko katika kifaa chake cha kurushia taarifa peja kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya habari mwanadiplomasia huyo ambaye anadaiwa kupata majeraha madogo alipeleka hospitalini kwa matibabu na wafanyakazi wengine wawili wa balozi wanadaiwa pia kuathiriwa na mfululizo wa milipuko hiyo na ifahamike kwamba balozi huyo ambaye amejeruhiwa alkuwa amekaa kama kwenye pikipiki fulani hivi. Sasa wao jamaa alikuwa anashuka, lakini by the time ile anataka kushuka ndipo uh, kikalipuka na yeye hiyo peja alikuwa ameiweka mfukoni na ililipuka hali ambayo ilimpelekea majeraha katika ubavu wake wa kulia pamoja na sehemu nyingine. Kwa hiyo pale pale alikata moto, watu wakajua amefariki dunia, lakini baadaye uh, alikuja ali, ali, ali kuonekana kwamba amejeruhiwa na kukimbizwa hospitali hezbollah imeita matukio haya kama uvunjaji mkubwa wa usalama yaani security bridge katika kipindi cha karibu mwaka mmoja ambapo wamelaumu israeli kwa tukio hilo kundi hilo pia ambalo limesitisha matumizi ya simu janja smartphones na kuanza kutumia vifaa vya kurusha taarifa peja kama njia ya mawasiliano yake hii ni baada ya kuibuka kwa mzozo kati ya Jerusalem, um, ya magharibi pamoja na gaza mwaka jana kutokana na hofu kwamba israel ingeweza kudukua vifaa hivyo vya kielektronic na ndio maana walianza kutumia hizo peja kundi la wanamgambo la hezbollah na jeshi la israel wamekuwa wakishambuliana kwa karibu mwaka mzima tokea oktoba saba mwaka elfu na ishirini huku hezbollah ikiunga mkono kundi la wanamgambo wa hamas lenye makao yake pale gaza katika mzozo wake na israel jeshi la ulinzi la israel la israel Defense force idf limekuwa likishambulia shabaha mbalimbali mbali nchini libanon na mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya maafisa kadhaa wa ngazi za juu wa hizbollah akiwemo yule foid shukle ambaye aliuawa katika shambulio la anga huko beirut mwishoni mwa mwezi julai maafisa wa israel wanaripotiwa kutoa vitisho kwa hezbollah wakisema kwamba watatoa majibu ya kijeshi ya kusambaratisha endapo kutakuwa na ongezeko la mzozo ambapo iran yenyewe imeitishia israel na kusema kwamba kutakuwa na vita vya kuiangamiza israel iwapo hiyo israel itaishambulia lebanon na wiki iliyopita hezbollah walitoa onyo kali wakisema kwamba vita kamili vitasababisha hasara kubwa kwa pande zote mbili lakini pia itapelekea kutokea kwa wakimbizi wengi sana duniani kwa hiyo hili ni tukio ambalo limetokea hapo na kutokana na tukio hilo kabla hatujawambia kuhusiana na hizo peja ni kitu gani natamani sana niwarudishe mnamo januari mwaka e ambapo kuna ripoti ambayo ilitolewa ambayo ilikuwa inahusiana na hizo peja maana kuna kuna chombo kimoja cha habari kinafahamika kama ds news wao walifichua taarifa kutoka katika kampuni ya motorola ya marekani kwamba ilikuwa inajihusisha na miradi ya kijeshi pamoja na utengenezaji wa silaha za kibaolojia kwa maana ya hizo um, biological weapon, uh, za Israel. sasa watu hapa mtaniuliza oh bwana guido mbona unasema tena ni mbona ni hivyo mmezoea kusikia kwamba biological weapon, labda ni kama vile ilikuja ile um, ile covid Uh, lakini pia tunaona hivi kuna hiyo mpox pamoja na magonjwa mengine yes naelewa katika hilo lakini hizi ni, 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 ni electronic weapon ambazo ziko um, accompanied na biological weapon na ndio maana Uh, mtakuta kuna kuna baadhi ya maeneo huwa inatokea mlipo hiyo unaweza ukakuta mmesimama watu fulani eneo fulani lakini mtu mwingine anaweza akapata madhara nyii msipate ni kwa sababu hizo zinakuwa zimetengenezwa kitu inaitwa ambazo zinaweza zikawa zinaleta madhara ya moja kwa moja sasa inasemekana kwamba um, hizi mapeja um, ni, ni, ni zimetengenezwa na na, na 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 kampuni ya motorola ambayo yenyewe ni wamiliki wake ni watu wa marekani ambao waliamua kuweka investment zao pale israel na

ya hiyo, uh, WhatsApp. na vimepata umaarufu mkubwa sana kabla ya kuenea kwa hizi simu za mkononi na vifaa hivi vina uwezo wa kupokea ujumbe mfupi wa maandishi au taarifa kwa njia ya sauti kama ambavyo tunatumia hizi simu na wengi ambao wanatumia hizi peja wanaweza kupokea ujumbe lakini kwa kawaida hawawezi kujibu moja kwa moja na kutuma ujumbe kwa mtu mwingine peja inahitaji mtu mwingine kutumia simu ya mezani au huduma za mitandao kwa ajili ya mawasiliano kwa hiyo yani wewe utaupokea tu huo ujumbe kwa njia ya hiyo peja lakini hautakuwa na uwezo wa ku lazima utumie labda simu ya mezana staff na kimsingi ni kwamba uh, inawezekana unajiuliza maswali mengi kwamba hiki uh, kifaa cha peja kwa eh, yani, yani, kwanini peja kwa nini labda hao wa watumie hizi peja na wasitumie hizi simu nyingine za kawaida kama ambavyo anazitumia bwananajua niliwahi kuambia siku moja kwamba rais Vladimir Putin ukiingia tu pale ofisini kwake kitu cha kwanza unakutana na simu tatu ambazo ni simu za mezani yani ni simu tatu za mezani ambazo anazitumia na kakiswaswadu kamoja ambako anakatumia na the reason behind nafikiri nimewahi kuambia vizuri sana kwamba jamaa hataki kabisa uh, eti aje afe kizembe sasa mnamo mwaka 1920 hadi 40 kulikuwa kuna mawazo ya kuanzisha kwa hii teknolojia ya peja ambayo yalitokea mwanzoni mwa karne ya 20 na mfumo wa mawasiliano ya redio ulitengenezwa kwa mara ya kwanza ambayo alikuwa na malengo ya kijeshi pamoja na zile huduma za dharura al gross mhandisi mmoja wa redio aliunda mfumo wa kwanza kabisa wa mawasiliano wa peja kwa ajili ya huduma ya polisi pale jijini new york na peja hii awali ilikuwa rahisi sana na ilitumiwa hasa na wahudumu wa, wa dharura kama vile polisi pamoja na wafanyakazi wa hospitali mnamo mwaka 1960 tunaenda sasa hiyo kampuni ya motorola ambayo ilibadilisha na kuiboresha zaidi teknolojia ya peja na kuzindua bidhaa inayoitwa peja na baadaye ikaitwa pageboy, uh, pageboy i kwa maana ya hizi peja ambazo zilikuwa zinatumiwa na taasisi mbalimbali lakini pia wafanyabiashara wakubwa ambapo watumiaji sasa walikuwa wanaweza kupokea hizi taarifa za mawasiliano kwa njia ya hiyo peja unajua watu ambavyo tunapenda kitonga sasa mwaka 80 mpaka 90 ilikuwa ni enzi za dhahabu ya matumizi ya hizi peja vifaa hivi vilikuwa maarufu miongoni mwa watu ambao wanavitumia walikuwa ni madaktari wana sheria pamoja na wafanyabiashara kwa sababu ya uwezo wake wa kufikia watu haraka kwa hiyo uh, baadaye zikaja hizo uh, peja alpha numeric ambazo ziliweza sasa kupokea maandishi ambazo pia zilifanya hawa watu waweze kuzitumia kwa urahisi zaidi miaka ya elfu mbili matumizi ya peja yalianza kupungua haraka baada ya kuibuka kwa simu za mkononi aina ya babel pamoja na teknolojia za ujumbe papo kwa hapo kwa maana ya sms na simu za mkononi zilikuwa na uwezo mkubwa zaidi wa mawasiliano hivyo kuifanya teknolojia ya peja kupitwa na wakati kwa hiyo hizi peja sio kwamba labda zimeanza jana hapana zimeanza kutumika back then, lakini namna ambavyo zilikuwa zinatumika ni tofauti na ambavyo zinatumika simu za hivi sasa sasa hizi zina, zina, yani what's so special? ni kitu gani cha tofauti sana au ni yani sifa gani zipi ambazo peja zinakuwa nazo Kwanza, hizi peja zina muhimu sana kwa ziko zina muhimu sana kwenye huduma za dharura maana zikwazo zinatumika katika huduma za dharura kama vile huduma za matibabu madaktari pamoja na wauguzi lakini pia watu wa zimamoto polisi kwao walikuwa na uwezo wa kutuma ujumbe na, na wa, wa maandishi haraka kwa ajili ya kupata huduma za dharura lakini pia mawasiliano kwa wafanyabiashara kama ambavyo nimesema lakini pia mawasiliano ya watu binafsi zilikuwa zina zina, zina yaani zina sifa hiyo lakini pia zilikuwa zinatumika sana kwenye kufuatilia mipango mbalimbali mbali ambayo inatengenezwa kwa ajili ya, ya, ya labda ya kuratibu jambo fulani lakini pia zilikuwa zina uwezo mkubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano kwa sababu zilikuwa hazina internet buffering pamoja na mambo mengine lakini kama itoshi hizi zilikuwa ni rahisi sana kuzitumia a, bila haja ya kutumia teknolojia ya hali ya juu sana kama ambavyo tunaona hivi sasa lakini pia hizi peja zenyewe ulikuwa una uwezo wa kuzitumia maeneo yeyote yale hata kama kuna mtandao mdogo zaidi yani kwenye zile ulikuwa una uwezo wa kuzitumia na jambo jingine hizi peja zenyewe zilikuwa zina uwezo tunasema aa, kuna kitu kinaitwa water resistance umewahi kusikia mtu anakwambia bwana hii simu au saa hata ukiweka ndani ya ndoo ya maji Uh, yani haiwezi kuharibika ndo sasa zilikuwa hizo peja kwa hiyo zilikuwa zina uwezo sana wa kuhimili waku, waku, mvua lakini pia hata kama labda kuna zile zinafanyika underground yani water underground water operation ambayo zinafanywa na hao na, na watu ilikuwa ni, ni, ni rahisi sana kuweza kuzitumia au kupokea ujumbe kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa sababu zilikuwa ni waterproof. lakini pia jambo jingine ambalo linazifanya hizi peja kwa nini zilikuwa zinapendwa sana hata mtazamaji ukiipata leo ungeweza kuitumia ni kwamba zina uwezo wa kukaa siku 80 na chaja yani unaweza ukatembea unaweza ukazunguka ukafanya chochote unavozungumzia siku themanini najua ni miezi miwili na yenye siku 30 na siku nyingine 20 katika mwezi wa tatu ndio maana zilikuwa zinapendwa sana lakini pia hizi uh, peja kwenye usalama wa mawasiliano bunaambiwa yani ni moja kati ya teknolojia ambayo ina usalama wa hali ya juu sana kwa sababu hakuna adui anayeweza kuidukua anayeweza kukufuatilia anayeweza kuitrack pamoja na mambo mengine kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa ni muhimu sana lakini pia hizi uh, uh, simu uh, hizi Peja, zina zinatumia zina, zina pia a, mitandao ya redio kwa hiyo walikuwa wanaweza kufanya mawasiliano hata wakiwa chini ya ardhi thats why peja zilikuwa zinaonekana zinatumiwa vizuri sana na hao sasa kwanini israeli anahusishwa ni kwamba Israel anasemekana baada ya kugundua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana hawa watu wa hezbollah watu wa Lebanon watu wa maeneo tofauti tofauti ambao wanapambana naye wanaweza wakakuta yani, uh, wanaweza wakashindwa kufua kwa hiyo waliamua kuzitengeneza hizi na ndio maana nilikuwa nimewambia kale kakisa kadogo ambako kalitokea mwaka 2007 na walizungumza wakasema kwamba uh, Motorola kampuni hiyo imekuwa ikitumia hizi peja kwa ajili ya kufanya udukuzi pamoja na na, yani na, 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 na zile mashambulizi ya kimtandao. Baadaye watu wa Motorola pamoja na peja walikuja wakakataa Kwa hiyo naona wameamua kuzitumia kwa ajili ya kuangamiza kabisa hayo makundi ambayo wanashindwana nayo hasa hayo ya kutoka Lebanon, kutoka pale Hamas pamoja na makundi mengine ambayo wanapambana nayo. Anyway, tunasubiri tuone sasa watu wa um, israeli wenyewe watazungumza nini lakini all in all ni kwamba tukio la kinyama tunasubia tuone lebanoni watasemaje majibu yao yatakuwa ni yapi washirika wa Lebanon, Iran na wa wenyewe watazungumza nini lakini pia tusikilize satamko la wamiliki wa hizi peja kama wataamua kuziondoa sokoni au dunia yenyewe itazungumza nini kuhusiana na uh, hiyo milipuko kutoka kwenye hizo uh, peja